Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa mkutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-2023, ambapo hivi sasa tuko tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kwa kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kiwa ni raundi ya 22 ya ligi kuu soka ya Tanzania bara ama NBC Premier Soccer League, ambapo tuko tunashuhudia ni moja kati ya misimu yenye ushindani mkubwa sana, ambapo hadi sasa kila timu ikiwa inahitaji kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi, na kama inawezekana ni kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu wenye ushindani mkubwa sana wa 2022-2023. Je, ni kipi hasa kitatokea kati ya Simba Sports Club zidi ya Singida Big Stars? Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo tulikuwa tunazishuhudia. Basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa inaonekana kwamba ni mechi ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu tunaona ni wachezaji ambao wote wakiwa wanafahamiana sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wakiwa wameweza kutokea ndani ya klabu ya soka Simba mpaka leo hii wakiwa wanachezea kwenye klabu hiyo ya Singida Big Stars. Na hii basi tutegemee kwamba kushuhudia ushindani ni mkubwa sana, ambapo tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo wa NBC Premier Soccer League kati ya Simba zidi ya Singida Big Stars kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini hadi hivi sasa mchezo umekishaweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa, ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali sana ili kuweza kufanikiwa kupata matukio mazuri na kuweza kuvuna zile ala matatu muhimu sana. Na tukitazama kwa nafasi walizo timu zote mbili, hasa tukianza na wenyeji wa mchezo leo ambao ni Simba Sports Club. Simba Sports Club wapo kwenye nafasi ya pili, nafasi ya pili wakicheza mechi 21. Leo hii ni mechi 22, ambapo mechi 21 wakishinda mechi 15, mechi 5 wakidraw, mechi moja wakipoteza alama 50 wakifanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya iweze kuwa na alama 53 za kikamilifu zaidi. Na hii basi yote kwa tuseme kwamba dakika 90 ndio maamuzi wa mchezo wa kibabe sana. Lakini kwa upande wa Singida Big Stars wapo kwenye nafasi ya 4 wakicheza mechi takribani 21, mechi 13 wakishinda, mechi 4 wakidraw, mechi 4 wakipoteza alama 43 wakifanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya iweze kuwa na alama takribani 46 za kikamilifu zaidi. Na hii basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Je, ni Singida ama ni Simba watakaweza kuvuna alama tatu muhimu sana, ama mchezo utatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja? Dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana, ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2022-2023. Asanteni, kwaherini, bye.